kwenye penzi na dada wa kazi. Hizi ndo baraka nilizokuwa nazihitaji. Unaenda kuniheshimisha very soon. Asante sana. Ni aina gani ya shamba hili ambalo halina mazao? Sijakuelewa. Kwa sababu ninavyofahamu mimi, shamba lolote ambalo linalimwa lazima liwe na mazao. Lakini shamba hili ninalolima mimi na wewe halijawahi kuwa na zao hata siku moja. Nikiwa na maana ya kwamba tokea mimi na wewe tumeoana mpaka leo hii, mpaka leo hakuna dalili yoyote ya kusema wewe utashika mimba. Na nimejaribu kuchunguza kwamba hili tatizo lipo kwako wewe, sio kwangu mimi. Kwa sababu mimi niko timamu. Mimi ni mzima haswa, hata huko miaka hiyo nyuma kipindi nasoma chuo nimekataa mimba kibao mimi. Sio leo mpaka najuta kwa nini nilizikataa zile mimba. Ni aina gani ya shamba hili ambalo tunalima? Mume wangu, sio kwamba mimi napenda hii hali. Hata mimi natamani siku moja uitwe baba na mimi niitwe mama. Tujipe subira mume wangu. Mwenyezi Mungu huenda na sisi atatubariki mtoto siku moja. Lakini siwe kila siku unanilaumu mimi kama kosa ni la kwangu. Kwa sababu hata mimi natamani kuitwa mama. Natamani siku moja mume wangu uitwe baba. Urudi nyumbani mtoto akupokee kwa furaha. Lakini tunahitaji kuwa na subira. Ah, subira gani? Kama subira, mimi nafikiri tumekuwa na subira muda mrefu sana. Tokea tumeoana mpaka leo. Subira kupita hapo, unataka iwe subira ipi? Kwa sababu mimi nakuhakikishia kabisa kwamba hili tatizo lipo kwako wewe. Sio kwangu mimi. Mimi niko timamu na ni mzima kweli kweli. Kwa hiyo huyo mpenzi wako yule kupo ndani ni huyu? Ah, shoga yangu. Hujanijibu shoga yangu. Yaani wewe uko ndani ndio huyu chiko? Nawe. Ushaanza chiku kufanyaje tena? Sikiliza, usikute tu kama wewe unajua Kwa hiyo unakuniambia uko kwa nani mdogo wake na chiku au ni nani mpaka hii picha ya chiku hapa imekaa hapa? Bwana Samia sasa ni shoga yangu. Ngoja. Subiri. Sasa shoga yangu. Mimi ni atatu gombani. Mbona shoga yangu mdadaifu kiasi hicho Shoga yangu ni basi taratibu. Subiri. Familia yangu nyumbani kila siku kelele. Nikajua labda nipata rafiki ambaye atakayenituliza mimi katika mambo yangu. Kumbe nenda snitch mkubwa jamani kweli. Mbona kwepo hivyo Sania Kwani wewe uchiko mume wako? Wasi mama yako wewe au? Sania malaya mkubwa Kwa hiyo wewe unaponikuadia kila siku kwa chiko unavometa kwangu unavonibeza. Kumbe unamtaka Namtaka yeye. Mimi nani ni malaya? Wewe nakujua malaya. Sasa mimi wewe nakujua. Alafu kama ni speech, kwa nini kama utafanya mambo yake? Sikutaki tena. Ushoga naye sitaki. Sasa nitaki malaya. Wewe ndio mume wako. Yule chiko mwasi ana mke wake. Akitufanya sisi wote wewe malaya, ni malaya gani hiyo? Mimi ni usulini kama yeye na mimi. Wewe sio unasema ndio shit ni sare unataka. Ah, unataka nini? Sasa ngoja ndio. Mimi nataka. Sasa wewe ngoja nikuoneshe. Subiri.
Dada, ni mtihani. Mchumba. Ni mtihani tu dada. Hasa leo nikuta hapa kwangu hii kweli ni mtihani. Huko kote hajaona. Nusu ukamwasha kibao kidogo akakaa sawa. Anajifanya. Hivi nini? Namuoni kama mnatia aibu sana. Jambo dogo kama hili mnafikia yani stage mpaka kushikana mwilini, eh? Kwa nini mnashikana hadi kwenye nguo? Hivi wewe Sania, kwa hiyo siku zote hizo Kendi, Chiko, Smina na gani? Kumbe ulikuwa unataka mwanangu na umeenda sasa mpaka umelala naye, eh? Kweli? Wala fikigali mbona kwa nani acha bwana? Tulishalimaliza hiyo. Umelimaliza na nani? Kwa taarifa yako sijalimaliza lolote hapa. Sijamaliza chochote. Hivi wewe mwanaume gani usoridhika wewe? Eh? Wewe mbona uridhiki? Mbona kwa maana malaya wewe? Eh? Eh, usinishike bwana. Umejaa nuksi hapo ulipo usinishike. Nisikilize vizuri basi. Sawa. Mbona uko hivyo na wewe atakumbuka hizo kwa watu hapa? Kwa hiyo kifanye kile umekiona kizuri. Kwanza wewe ni yako. Eti kwanza kumtua na wewe na kwambia niache usinishike. Nisikilize kwa salamu ya kabla. Kwa tulia tulia. Afu sikilize, mimi ni mwanaume, uwezo wa kunipiga hauna, lakini naomba usijaribu kunishinda kama ninachokuambia. Basi jaribu kusikiliza na kuelewa ninachokizungumza. Unachokizungumza nini? Hebu basi niambie, yani moto unaochokoza hauzimiki leo, kesho wala kesho kutwa. Ili difu mbona anisha Chiko nakwambia hivi, mtalilipia. Niachie mimi niondoke zangu. Hebu nakwambia mtalilipia, nipisheni huko. Wao ni kwa. Nyanyua kikaragosi amsha ovyo. Sasa mimi nampeleka wapi dada? Mpeleke kafuta mchumba la kwanza. Kafuta sura amefaa kukushuka show. Maana mara ya kwanza alipokuita ilikana nuru. Alipata mara pili ikashuka show polisi wa Albadini. Amsha ondoka na. Mimi sifahamu anakaa wapi. Labda umnielekeze anakaa wapi. Naweza nikalisaidia hiyo. Neno la mchumba limepita hili. La kwanza, la pili, nyanyua. Na ile wakati kama unjua kwa nini umemstili. Wewe ungeacha mimi nikamtililishia maji mlimangalo au nimtililishie sahihi. Ah, ngoja na muondoa. Hai, amshe. Hautaki nimtililishie maji? Amshe. Chumba. Chumba. Hivi mimi hapa kwangu naenda kwa dakika. Naenda kwa dakika. Na nani? Na nani? Baba ndio la kwako. Kali point huko. Hebu sogea kwanza nimkande. Sogea nimkande. Samani. Sogea mimi nimkande. Mwangali umeona Firauni mkubwa wa ajabu ya kwao kikanagosi wewe kaka mjadana mchambia ukuta na kwambia ondoka. Dada yote yangu hayo. Sikiliza, tulia, tulia kwanza. Mimi. Basi ngoja, ngoja. Tulia. Wenyewe ndani. Karibu. Sambusa. Karibu. Sambusa shida? Ndio. Naomba unipatie tatu, Kaka, kwani unafahamu? Hapana dada, simfahamu. Hii ni mtihani tu, yani changamoto kwa kweli. Subiri. Shika. Chumba. Shika. Chumba. Nasi. Dada ni mtihani. Mtihani. Wewe kwa nini sura ngeni kwako? Ngeni, kwanza na yeye. Kwanza na yeye ona. Aya, sikiliza. Nenda sasa. Sawa? Nenda acha kufunga. Baadaye mchumba. Nimezaliwa masikini. Nimekubaliana na hii hali.
ya kudharaulika, kuaibishwa na matusi yote ya nguoni. Sasa nitafanya nini wakati mwenzangu kashika mpini? Nikileta utata tafungishwa bila kurudi kijijini. Ila baba ulotumba masikini, wapi twelekea? Mana kila kukicha tunatumikia walofanikiwa. Ila baba. Yani Sania, we shoga mnafiki sana. Hii vita uliyoanzisha utaijutia. Wewe umemwaga ugali? Basi mimi nitamwaga mboga. Subiri tuone. Vumilia mengi mba. How scared me though, how scared. Nadhara ulika umundani. How scared me though. Hello Shem. Aro shemeji. Za huko Shem. Ah, shemeji yangu ni za huko ni mbaya. Kuna shida gani shemeji? Yani shemeji yangu navyokwambia, yani Sania kawa mchafu mchafu mpaka basi. Yaani shemeji yangu hata hiyo kodi unavyolipia, kwa unalipia bure kabisa. Yeye anakuliaga mpaka huko unavyomlipia Sania kodi. Kafanyaje kwani wewe Sania? Sania anapokuambia kila siku anaingiza maumu wapi? Kila leo unapokuambia anaingiza mabwana wapi mule ndani? Eh? Unasemaje? Shemeji yangu sikutani. Mimi kila siku namwambia mbona unanifanyia hivi shemeji eh? Kaka watu mwingine anakuambia anajipinda baba watu. Anakulipia wewe kodi lakini bado Sania uelekei. Basi tulia na moja. Hanielewi ninachokwambia shemeji yangu. Shemeji. Hivi unasema ni kweli hayo? Eh? Na hivi ninachokwambia nimetoka kumfumania na mume wangu mimi. Kwenye kitanda chako wewe ulichomnunulia. Oh my god. Shemeji, are you serious? Shemeji, mimi nishakukutania wewe. Nishakukutania. Yani ninapokuambia usania ni afai, ni nyoka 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 mkubwa tena kutisha. Sawa shemeji. Asante sana kwa taarifa yako. Sasa ngoja umpumbavu nikamsomea kesi zake. Atajuta kunifahamu. Ndio hivyo ni Sania kawa malaya malaya malani mpaka basi shemeji yangu. Mimi tu nimekuja kukuambia usije ukapata magonjwa yetu yale. Ndio maana nimekutahadharisha toka mapema. Asante sana kwa kunitahadharisha. Nitaongea na Sania. Ah shemeji yangu kwa heri. Kende. Najua kwamba una hasira lakini natamani tuongee kidogo. Kendi, ukweli wote nimeujua. Wewe vipi wewe, ukweli gani? Kwamba una kiumbe changu tumboni. Usije ukajizima data mama, nakuomba. Ala kwambia wewe unaweza kumbebesha mwanamke mimba ni nani? Eh? Na ala kwambia mimi na ujauzito wako ni nani? Wewe mbona unitoa ufahamu wewe? Kendi, kwa nini unapenda kuwa hivyo? Siungi afanye na kusikia mimi kwa masikio yangu na mwambie mwenzio kwamba una mimba yangu. Usiwe hivyo bana. Basi ngoja niende kwa mkeo. Nenda kumwambia kwamba mimi na ujauzito wa Chiko. Imekaaje hiyo? Na kingine, nenda kumwambia kwamba Chiko leo nimemfumania na mwanamke mwingine. Eh? Vipi? Sasa kwa nini unamwambia mambo kama hayo? Hmm? Unatoa wapi hiyo nguvu ya kuongea mambo kama hayo? Kwa sababu ukifanya hivyo ndipo mimi sasa nitaanza kumwambia Kai kwamba unamroga, lakini sitaishia hapo. Nitamwambia pia wewe ndio ulisubutu kumroga Zuu. Paka amefika kwenye hali kama hii. Hiyo imekaaje kwani? Hiyo ni moja. Lakini jambo kubwa la pili nitakalomwambia ni kuhusiana na hiyo mimba ambayo umeibeba. Lazima nimwambie kwamba sio ya kwake, ni ya kwangu mimi. Una ushahidi gani? Eh? Una ushahidi gani kama mimi nimemloga sijui Zuna babake mko sijui na nani? Ushahidi gani? Sala la mimba alihitaji
sana ushahidi. Mwanaume yoyote ukimwambia kwamba hiyo mimba sio ya kwako, lazima kwanza achanganyikiwe. Akili kisha vurugika, ndipo atataka kupima DNA. Ehe, akienda kutest DNA akigundua kwamba sio ya kwake, nitakuwa sijapata ushahidi bado. Kwa hiyo ndio maana nakwambia kwamba usije ukathubutu kufanya hivyo. Sawa. Maana hata kwako itakula pia. Kendi. Kendi. Yani, yani ina maana Sania yani kaniharibia kote, yani mambo yangu yote kayaweka uani. Ah, Sania. Yani umoto huo uanzisha. Hey, sio kama nitakuja kukusamehe. Kwa chiku, pamoja na mambo yote mabaya nilokuambia kuhusu Kenya, mshirikina, bado tena unataka kuja kuwasiliana naye kweli? Sio nizungumze lugha gani utakuja kunielewa. Ila naomba tu utambue kwamba Kendi ndio mwanamke pekee aliyethubutu kubeba mimba yangu mimi. Sio unaelewa? Kilio changu chote mimi siku zote hizi ni kupata mtoto. Kendi amethubutu kubeba mimba yangu mimi. Naachaje kumjulia hali? Eh? Naachaje kumpigia simu kujua hali yake yeye pamoja na kimbo? Kuna mahitaji atayahitaji, lazima mimi nihudumie kama baba. Yaani wewe, huyo Kendi ameshakuoga na wewe. Maana kila kitu Kendi, Kendi. Kakupa nini? Eh? Huyo Kendi kakupa nini? Kila siku Kendi, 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 nimechoka. Eh? Eti Kendi amekupa nini? Wakati mnazungumza, na maana ulikuwa uyatilima nani, si ndio? Ungeyaweka akilini ukasikiliza vizuri kwamba Kendi amebeba mimba yangu mimi. Mimi ni mwanaume na nusu. Si unaelewa? Yaani katika wanaume dunia hii nikiwemo na mimi, siwezi kuruhusu kwamba kuona Kendi ana mimba yangu afu niitelekeze. Wewe mambo mpaka sasa hivi uko wapi? Maana jana tumekubaliana leo asubuhi mapema sana tuondoke, mpaka sasa hivi hayupo. Amka kaenda kazini asubuhi sana. Hivyo kwa vile aliahidi atawahi kurudi. Sema ukweli mke wangu, shemeji, samani, mke wangu, ili za mke wangu. Kuna watu wana roho mbaya. Kuna watu makatili. Yaani nimepita hivi, nimemkuta yule mdada nilikuwa nakwambia jana usiku tulikuwa tunamzungumzia. Yule mdada mwenye makalio yule. Alafu ana kifua kidogo, kinavutia, kinashawishi mwanaume ukimtazama, na wewe usi wake mnaavu. Kiukweli ni mrembo. Sasa nimemkuta amelala nje ya nyumba ya mtu. Kuna mama ametoka amemwagia mimaji. Maskini ya Mungu, mdada hata akili hana, ni kichaa, hajielewi. Watu wana roho ngumu. Ndio maana ninakuomba mke wangu, bora mimi ningemooa mke wa pili kama tungeweza kupajua nyumbani kwao. Subiri kwanza, nini sasa? Sasa wewe una visu. Hivi yeye anachukia mwanamke mbele yangu. Hivi ana maana gani? Huyu mwanaume mbona yuko hivi? Eh? Wewe una wewe mwanaume unini? Eh, jamani. Kwani hapa tulichokuja kujadili ni kipi na tunataka kufanya kipi? Mbona tunafanya mambo ya kijinga jamani? Eti shemeji. Sio, mimi sio wanaume wa ovyo kama hao ambao mmewazoea. Lazima nitahakikisha napiga step by step. Anapokanyaga yeye, akitoa mimi nimeweka. Sio, umeelewa? Nitahakikisha ile mimba naihudumia mimi mwenyewe. Si wala sisubiri yule mpumbavu kei sio kai aanze kuhudumia mimba yangu mimi. Ile ni ya kwangu mimi. Ni damu yangu mimi. Kwa lazima nitamjali Kendi. Wewe vipi? Alafu imekuwa kwaje mpaka mimi nimeamka tena kwako hapa? Koma sava. Sema. Hakuna matata. Tete zako kaandazi. Kakosi kubyova. Kabyovela bana. Bakingi bacholi. Tete zako kaandazi. Kakosi kubyova. Kabyovela bana. Bakingi bacholi. Mbonde kimamura. Eke ini shavuka maji ya shingo bila mgongo kuloa. Haya mama waga sela. Umeelewa somo? Nimekuelewa mganga, lakini kitu kimoja sijaelewa. Ida ni ya kudumu
au ni muda mfupi? Asante. Sikiliza binti, sawa mama. Hiyo dawa haina mambo ya kudumu. Sawa. Hiyo dawa itafanya kazi kwa muda tu mama. Lakini pindi dawa hiyo inapoisha, sawa, itategemea na mapenzi yako wewe kutoka kunungula. Kutoka wapi? Kunungula. Kutoka kunungula yako, yani kutoka ndani ya moyo wako wewe kwenda kwa huyo mlengwa uliyemkusudia. Sawa mama. Afadhali mganga, maana mimi kazi zangu nitakudanga. Kwa hiyo mtu anaenda kumwekea dawa, mimi sitaki anigendegene kama ruba. Sitaki msafa, afadhali ni muda mfupi. Hutaki kugandaganda kama ruba mama. Si ndio? Si ni gande kichwani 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 malololo. Malololo. Asante. Eh, unajua sio kawaida. Kini sijui ni shetani gani ambaye mkumba mimi mpaka naamka hapa kwako. Kila nikiwa karibu na wewe lazima kitu cha ajabu kitatokea. Michezo gani unaifanya wewe mwanamke? Kwa uchiko mimi kwanza wewe ndio ulinitamani ukalala na mimi. Kwani mimi ndio nilokutamani? Unasemaje wewe? Mimi nikutamani wewe? Umerogwa au ni kutamani kwa kitu gani ulichokuwa nacho? Kwa kipi hapo mimi nitamani? Eh? Alafu, kwa nini unapenda sana kujilinganisha na Kendi? Wewe usije ukathubutu tena kujilinganisha na Kendi, maana watu watakucheka. Kendi ana vitu extra. Ukimwangalia unamwonaje? Eh? Kitu gani eti nikutamani wewe? Nikutamani nini? Hebu geuka nikuangalie. Nikutamani nini hapo? Kendi mwache abaki kuwa Kendi na wewe utabaki kuwa wewe. Nilishakwambia kijana wangu yule bodaboda ambaye huwa ananibeba ndio size yako wewe anakufaa. Kwa hiyo usije ukathubutu tena kunikaribia. Koma. Koma wewe mwanamke. Nikitoka kuna yao inaweza kulalamika. Si hapa tushafika. Hapa. Eh. Ah, huyo agongeza. Kendi za saizi? Za saizi dada. Heri sikovu pongechera omivu na kosara jaribu kufosi fura inanumiza kidomo machoni mwa tosilinzi tolo na yo kutendwa na tendwa kuacha na shingwa ndo inanumiza roho inanumiza roho inanumiza inanumiza moyo inanumiza hatima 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 ya ndoa yetu hatima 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 ya ndoa yetu hatima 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 hatima